Ni kawaida kuwa na maswali kuhusu chanjo za COVID-19. Kama ilivyo kwa chanjo zingine, chanjo za COVID-19 zimepimwa kwa uangalifu. Watu wengi kote ulimwenguni wamepokea chanjo tayari. Chanjo zimetoa kinga nzuri sana kwa vijana dhidi ya COVID-19. Baada ya kupata chanjo, hawaugui kama vile COVID-19. Saidia jamii yako kukaa salama kwa kupata chanjo kwa daktari wako, duka la dawa la mtaa wako au kituo cha chanjo cha jimbo. Kwa habari zaidi, angalia health.gov.au. Unaweza pia kupiga simu kwenye 1-800-020-080 na chagua chaguo la 8 kwa huduma za ukalimani bila malipo.